Bwana Yesu asifiwe. Mungu Baba tuaomba. Tuishi kwa u. Chuki situmalize. Tusameane, tupendane. Asanteni sana. Aya, sisi watu wa UDA tunapenda amani, upendo na system yetu ni bottom up. Igorofa iliundwa kutoka ikaenda. Igorofa iliundwa kutoka ikaenda. Igorofa iliundwa kutoka ikaenda. Na igorofa itaundwa kutoka ikienda wapi? Wapi shangwa ya UDA? Sasa mimi vijana, sisi ni mavijana, sisi ni mahasla. Sasa mimi nimekuja hapa kusema hivi. Ukitaka mtu atakupatia mboka ni nani? Sidoe na kopa hivi. Ukitaka msi atakupatia uradi ni nani? Na ukitaka seneta atakuangalia vizuri na mashida zako kanairo ni nani? Ni nani? Tunaomba kura kwa unyenyekevu. Mtanipatia useneta? Mtanipatia useneta? Asanteni na Mungu awabariki.